Hello guys, habari. Nitaenda kuonyesha jinsi ya kupika chocolate cake. Vipimo nitaviweka kwenye description box in case inaenda haraka. Unaweza ukaangalia tu hapo chini nitaviorodhesha. Okay, tunaenda kuangalia mahitaji yetu kama kawaida. Tutakuwa na sukari. Sukari ni gramu 200. Tutakuwa na unga wa ngano gramu 50. Tutakuwa na baking powder kijiko 1.5. Tutakuwa na baking soda 1/4 teaspoon. Utaangalia kwenye vipimo vya measuring cups. Tutakuwa na mafuta au melted butter 3/4 cup. Tutakuwa na cocoa powder 1/4 cup. Tutakuwa na mayai 4. Tutakuwa na chumvi a pinch tu kidogo. Tutakuwa na vanilla flavor. Kama una cocoa unaweza kutumia. Okay, kama una chocolate unaweza kutumia. Tutakuwa pia hiyo ya mwisho nilionyesha ni blackjack. Tutachanganya baking soda, baking powder na cocoa kwenye unga wetu wa ngano. Utachanganya tu kama hivyo. Ukichanganya tutaenda kuchekecha. Utachekecha, yani utachanganya vitu vikavu vyote kasoro chumvi. Kwa utachekecha kama kawaida hivyo, kisha maliza tutaongeza chumvi yetu. Then tutachanganya tu kama hiyo. Then tutaenda kuendelea na vipimo vyetu. Tutaweka mayai kwenye chombo chetu cha kuchanganyia. Tutaweka mayai yetu 4 na tutaanza kuyachanganya. Na utachanganya mayai mpaka mpaka yachanganyike. Tutaona jinsi inavyotakiwa kuwa. Utachanganya namna hiyo. Utaendelea kuchanganya mpaka mayai yako yawe laini, yani kama hivyo unakuta yanatoa povu. Yakisha kuwa hivyo tutaenda kuongeza sukari. Sukari tutaweka awamu 2 kama hivyo, utachanganya. Na hapa kwenye sukari, ukipata sukari nyeupe au kama umekosa unaweza kutumia icing sugar, ni vizuri zaidi, lakini hata sukari ya kawaida tu unaweza kutumia, haina shida. So utachanganya hiyo sukari yako kwenye mayai yako, yani utachanganya mpaka iwe fluffy. Na unaona kabisa inaanza inavimba, alafu yani inakuwa kama na ufluffy fulani hivi. Alafu pia inakuwa na uzito fulani, ndio inavyotakiwa kuwa. So utaendelea kuchanganya mpaka itakapokuwa hivyo kama unavyoona inavyokuwa jamani. Inatakiwa iwe hivyo. Tutaenda kuweka mafuta yetu au melted butter. Yani kwa mfano prestige unaiyeyusha. Ndio melted butter. Lakini mimi nimetumia tu mafuta ya kawaida. Ni wewe tu chochote kile ni sawa. Utakachokuwa umekipata kwa wakati huo. Na tutaenda kuongeza vanilla yetu kijiko 1. Na utachanganya, ukishaongeza hivyo. Then tutaenda kuweka unga wetu ule tuliochanganya na cocoa, tukachanganya na baking powder. Yani ile unga tuliochanganya vitu vikavu. Ukishaongeza unga wako then utaendelea kuchanganya. Kuna kile kikopo nilikionyesha kina blackjack. Blackjack ni nani ambayo inasaidia kuongeza weusi. Kwa unaweza kuitumia kama unayo, unaweka tu kidogo tu ili kuongeza weusi ile kwenye chocolate cake yako. Na unaweza kuiweka tu hata mwishoni, haina shida kabisa. So utachanganya namna hiyo hadi mchanganyiko wako utakapokuwa tayari, unga wako wote utakapokuwa umemalizika kama hivyo, na mchanganyiko wako utakuwa namna hii. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kuwa inakuwa inapendeza. So tutaenda kuweka kwenye tini yetu nimepikia tu kwenye tini ya inchi 7 unaweza kupikia kwenye tini ya inchi 6, unaweza kutumia hata 2 ukitumia tini za inchi 6, lakini mimi nimetumia tu inchi 7 kama kawaida. Tutaweka kwenye moto tu wa kawaida kama tunavyopika keki za kawaida. Kwa muda kama dakika 40 keki yetu inakuwa tayari imeiva. So namna hiyo, ngoja tukate keki yetu tuone inavyokuwa ndani. Unaweza kuona ina mchambuko, imechambuka, ina weusi mzuri ndani. So na hiyo keki yetu ndio kama hiyo. Unaweza kujaribu jamani.
ukajionea mwenyewe ya. Lakini pia kama hupendi chocolate cake ambayo ina uchungu, unaweza kuongeza sukari, ni sawa tu, unaweza kuongeza sukari na vitu kama hivyo. So guys, bye.